Ripotiwa katika eneo la Bisil County ya Kajiado, wafanyikazi wa shirika la Red Cross waliutoa mwili huo uliokuwa umeanza kuoza kwenye kisa kilichodhibitishwa na afisa msimamizi wa afya katika kaunti hiyo, Musa Letoya. Chanzo cha kifo hicho kingali ni kitendawili. Ripoti tunaletewa kwamba kuna mtu ambaye alifariki ndani ya nyumba na hakujulikana. Nataka kuchukua onyo kusema kwamba watu wote ambao wako na manyumba hapa Bisil ambazo hazitumiki, mtu amejenga nyumba porini haitumiki, tafadhali, hili ni jambo ambalo linaweza sababisha janga kama hili ambalo tumeona. Tunauoga kama watoto wanaweza ishi, wanaweza enda cheza huko wakapatana na majanga. Kwa sasa ni barabara ya watoto kwenda shuleni, wakipita hapa wanaweza shikwa na wao wavuta bangi hapa, inakuanga na wakora wengi sana. Leo tunahofia kitu kama hiyo. Tunaogopa sana kwa sababu manyumba kama hizo ni mingi sana hapa kwa hii eneo yetu ya Bisil, na huwa tunaogopa kwa sababu ukitoka kwenda dukani hata masaa ya saa moja unaweza shikwa huko ukawekwa ndani ya hiyo nyumba. Hata watoto wetu huwa tunaogopa kuwatuma madukani na kila mahali kwa sababu manyumba kama hizo ni mbaya sana. Na mtazamaji kama